Nasema kwa dhati sitaki kuwa mnafiki. Amefanya makubwa. Mkurugenzi, hongera sana. Ninajua unapigwa vita. Wanaokupiga vita sasa wakuogope kwamba unafanya kazi nzuri. Ninahitaji watu wa namna hii. Kakosa kale kadogo, kamefuta dhambi zake. Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda. Na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais, na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa. Kahama oye! Kahama oye! Nina sababu za msingi za kupandisha. Kwanza mapato, contribution ya wilaya ya Kahama. Katika mkoa mzima wa Shinyanga, wanachangia 50%. Lakini mheshimiwa waziri amezungumza hapa. Hata makusanyo ya mapato ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi hii zinazoongoza katika makusanyo.